2017 tukaunda serikali. Sisi karibu watu milioni kumi. Sasa mimi nauliza nyinyi Ndondori. Yaani mnataka kuniambia watu wa Ndondori. Ati sisi watu milioni kumi. Ati tumekosa mtu ya kutuongoza. Mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Surely. Si ni madharau makubwa sana. Ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Ndondori. Kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua. Si ni ule jamaa anakataanga uchaguzi. Si ni ule wa kung'oa reli. Si ni ule wa kupiganisha watu. Si ni ule wa Timi Mchalala na Ria. Si ni ule wa kujiapisha. Huyu anajua anaweza kutuongoza kweli? Ah bwana, please. Si tuambiane tu kweli. Huyo mzee ile kazi imebaki ni tumweke kwa wheelbarrow, tumsukume mpaka Bondo aende hapo muziki. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Ndondori? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mnajua rafiki yangu rais nimemwambia awachane tu na mimi, aniwaachie huyu kitendawili, nitamzamisha asubuhi. Ama niaje? Rais tu aniondokee. Ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si mimi nilimsaidia rais? Hata kama hataki kusaidia mimi, nimekubali. Lakini sasa si aniwaachie tu huyu kitendawili? Ama niaje? Si mimi na nyinyi tutazamisha kitendawili? Ama niaje Ndondori? Beguo. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Sasa mwisho niwaulize watu wa Ndondori. Si namna hiyo? Si mabarabara tumejenga? Si tumeunganisha stima? Mimi nauliza nyinyi, mumewahi kusikia huyo mtu ya kitendawili kuna mpango yote ya maendeleo amepanga? Kuna barabara yote hapa Nakuru amepanga? Na stima kuna yote amepanga? Sasa nikuulize wewe mtu ya Ndondori, mtu ambaye hajawahi kupanga maendeleo mahali popote, saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Mimi nauliza nyinyi, saa hii akiwa na miaka 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo? Tuambiane tu ukweli. Si tunaambiana ukweli? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Toe hamwe. Fio. Bas, si mnajua tumeungana? Si hapa tuko na watu wa ANC. Si tumekubaliana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Si tumekubaliana na Mheshimiwa Moses Wetangula. Si tumeungana? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane? Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Si kila mtu anataka pesa kwa mfuko? Ama ni aje? Bas, si mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi makofi ya ndugu yangu Musalia Mudavadi jameni? Ndondori, hamjambo? Muko salama? Muko gangari? Kuna kijana hapa anasema nataka kusikia earthquake. Unajua hiyo? Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake. Earthquake. Asante sana. Sasa sisi tutaongea kwa kifupi kwa sababu leo kuna mikutano nane. Kwa hivyo mkiona tukiongea kwa kifupi ni kwa sababu tunataka tufikie kila mwananchi. Si namna hiyo? Lakini nataka nidhibitishe kwamba tumeungana
UDA, ANC, Ford Kenya. Na sisi tunasema tumeungana kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka ushindi thabiti. Hatutaki ushindi nusu nusu. Tunataka ushindi thabiti, wahesabu round 1, ikwishe kwa round 1, yule jamaa wa kitandawili aende kupumzika. Tunaelewana kabisa? Jambo la pili, mimi nataka niseme hawa jamaa tangu washikane, Uhuru akasahau kuangalia mambo ya uchumi. Bei ya gas ikaenda juu, bei ya mafuta ikaenda juu, bei ya chakula ikaenda juu, kwa sababu walisahau kwamba kazi ambayo wanatekeleza ni kuchunga uchumi wa Kenya. Wakaanza kuenda kwa mambo ya BBI na miradi mingine. Sio miradi yote ilikoma? Silikoma. Sasa mimi nataka niulize wa Kenya, ile pesa ambayo ilienda kwa BBI, kama ingeenda kwa fertilizer, ili mwananchi anunue fertilizer mkulima kwa shilingi 2000 badala ya 6000, tungekuwa na mambo tofauti katika Kenya hii. Tunaelewana kabisa? Wamekuwa wakitumia pesa vibaya, na sisi tunasema hii muradi, huyu azimio ni muradi, ni muradi wa wale ambao wanapenda kukula mali ya Wakenya wazidi kuendelea. Hata juzi nyinyi mliona hiyo picha kwa mtandao. Huyu azimio ni mtu wa remote control, si mnajua hivyo? Aya. Kijana anajua kukua hasla mapema, si namna hiyo? Haya, kwa hivyo huyu jamaa ni mtu wa remote control. Na sisi tunasema tunataka serikali ambaye yule anaongoza anashika steering sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunasema tumeungana na Chief Hasla, tumeungana na wengine na Kihika hapa na wengine wote, ili ushindi uwe thabiti. Asanteni sana, tuende mbele. Unaona mungwana anaitwa Moses Wetangula, party leader wa Ford Kenya. I am. Unataka kusikia anasema nini? Wapi ndogo ya Moses Wetangula nisikie? Ndogo zetu wa Nondore, amjambo. Amjambo tena. Leo nimefika hapa tuonane mundu kumundu. Tuko na furaha kwa sababu tumetembea Kenya mzima, na tunaona dalili iko sawa, mbele iko sawa. Na vile tunazunguka, ni kuambia ndugu zetu, tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali mutoke mupige kura kwa fujo, ili tumupeleke ule mzee wa azimio nyumbani, aenda apumzike, ajue ya kwamba wakati wake umekwisha. Na ile kura mtapiga hapa Nakuru, nyinyi ni wakulima, mtakuwa mnapiga kura ya kuboresha maisha ya mkulima. Tutateremsha bei ya mbolea kisheria, tujue ya kwamba anytime mbolea inapita zaidi ya shilingi 2500, serikali inakaramia ile iko juu. Tutahakikisha mkulima mapato yake inaingia mfukoni sawa sawa, na anaweza kuishi maisha mzuri. Ile kura mtapiga itakuwa kura ya kuteremsha bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya mkate, bei ya sukari, na zile zote ambazo Uhuru ameachilia zimeenda juu. Tunataka kuwaomba mkipiga kura hiyo, mumweleze kwa kupiga hiyo kura Rais Uhuru ya kwamba hawezi kulazimisha Wakenya kupigia kura yule mtu yeye anataka, kwa sababu Wakenya wana uwezo na wana haki ya kuchagua mtu wao. Na sisi tumeamua kama Kenya Kwanza, candidate wetu ni huyu Chief Hasla William Samoei Ruto. Wangapi hapo wana kura ya Ruto? Jambo la mwisho, lazima muelewe na mjue, it is not over until it is over, so your vote counts. Mtu asibaki nyumbani siku hiyo, lazima kila mtu ajitokeze. Thank you.
Aya, niko hapo na mheshimiwa Kithure Kindiki, profesa kutoka kule Tharaka Nithi. Aya, Ndunduri oye! Nakuru oye! Muko Kenya Kwanza. Mutapigia Kenya Kwanza kura ya William Ruto na Musalia na Weta na Susan na Gachagua na Ngunjiri. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Mimi naomba niseme mambo mawili kwa sababu ya masaa. Kitu ya kwanza, mjue ya kwamba muungano wa Kenya Kwanza ni muungano wa vyama ambavyo vimekubaliana kuboresha maisha mwananchi wa kawaida na kuinua uchumi wa taifa letu. Kwa hivyo ukipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 unapigia kura uchumi bora, unapigia kura bima ya NHIF, unapigia kura pesa mfukoni kwa mwananchi wa kawaida. Jambo la pili na la mwisho, unajua hapa kura ya Kenya Kwanza katika Kenya hii tumepiga hesabu na calculator, na hesabu yetu iko sawa, tunaenda kuzamisha ule mzee wa kuzimia. Lakini tumeona ya kwamba kiongozi wetu wa zamani wa chama, our former party leader President Uhuru Kenyatta has decided to join Azimio. Our party leader wa zamani, kama wana Jubilee wa zamani, amejiamulia yeye mwenyewe kuingia kwa ODM. Nyinyi mutafuata Uhuru Kenyatta kwa ODM? Mutafuata Uhuru Kenyatta kwa ODM? Kwa hivyo mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na haki kujichagulia ule mzee wa kuzimia. Lakini sisi watu ya Mount Kenya, sisi watu wa Western na Nyanza, Northeastern na Coast na Nairobi na Rift Valley, tumesema rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano ni William Samoei. William Samoei. Na mwisho kabisa, wewe mheshimiwa rais, tumeheshimu uamuzi wako wa kuunga mkono mzee wa kuzimia. Lakini hata wewe lazima uheshimu uamuzi wetu wa kuunga mkono William Ruto. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Asante sana. Haya. Niko hapa na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Adwa Ndunduri Mwerega. Mwerega lege. Ndunduri. Nenywe. Mwere pia uro. Kona jameno. Madwa Ndunduri yuna murutu ya mwia. Atirega Ndunduri. Jameno. Ino. Ino yeta waruto. Ino ya rida ya kuku. Ino ya rameno. Ino ya rahituo. Ino ya nyariruo. Niyo mureda. Ni mwarwa ya niyo. Ni eno. Agatio. Agatio. Ndeika na mwarwa niyo. Atiriri aduwa Ndunduri. Wegori wari wana uru. Wegori hawana ke. Jabere ni hatu wekira wega. Ni hatu liigirie. No tomeke uru. No mwetekele. Inyuati miyato odumuri adhanyi igiri. Mundu manu wa gukiririe ngari igukomeire we ngari umukomerie na nike muthamaki witwa rauga twe ngari tukomerie Jabero nimo wetekera nimo wetekera nimo ronire twari gatundu nimo ronire gatundu kwa Uhuru Kenyatta hauja maramwirire we uthie kwa odie mure wiki ithwe turi andu aruto ithwe muri andu aruto nimo ronire twari Kiambu atongori yothe ya Kiambu kuria Uhuru aumite mundu ugwitwo Kabogo mundu ugwitwo Matangi mundu ugwitwo Kuria othe marera Uhuru wa Kenyatta kwa mundu ucio watwirire ni muguruki uthio ri wiki ithio tho guikara kwa Ruto inyo niguo murenda riuri muciari muga guku mutitu mukiingatwo ithio mutikwenda gucoka murimage na riuri tungiuga thirikari ino athie na mbere ri na ni eramuingatire ri ine gero la ira re ni mugetekerio ithe to nginya tugarurire ni mugugarurira ni mugugura Jabero
nimo kwada tore kadre na ya duro nimo ga choka mutito nimo kwada wa choka neri ga na moro ba nimo kwada wa choka ko ma ga mutito wa mo isho muliona mkutano pale Kasarani mlifuatilia mlifuatilia muliona Ruto mlimsikiza hiyo hotuba yake mlisikia namna gani hiyo mlisikia namna gani jamaa anatosha ama atoshi anatosha ama atoshi ya mwisho mimi nauliza watu wa Ndodori kinyang'anyiro ni hasara na kitendawili mko pande gani mko pande gani sasa hii mzee ya kitendawili si alisimama na Moi 1997 Moi akamweka chini si ndio akasimama na Kibaki 2007 mzee Kibaki akamweka chini akasimama na Uhuru 2013 tukamnyorosha akasimama 2017 tukamnyorosha watu ya Dodori nyinyi ni watu mko na network nyinyi mkipima mkiweka kafiro mzuri na darubini huyu mtu ya kitendawili anawezana na hiyo hasara anawezana na yeye harabe ndemo dura gavana wa UDA nani Kenya ajujera watu mlalile kwa Raila nemaheni nemaheni ndemo dura senator wa UDA emo buge wa UDA AMCA Garitwa mwalimu na mkaela. Aya. Niko na mrembo wenu hapa anaitwa Sultan Keheka. Dodori Morega. Morega rege. Gerokire muko murajera ni mukwenda kuona rutoke amucerere ni mukenya. Na ni mwana moka na man mudavadi. Na wetangula. Na kindiki. Na gashagua. Na riagiothe. Mutigekana muno toro muthene rwakinya Leo ndeke mweri aterere Dirikari eno iroka turenda mutunyiterere niguo Nieta nie nderenda ndimuhoe kura cianyu na mahoya getekia governor wa Nakuru County hau na moko nyiterera na moko nyiterera nigetha njugi aterere muhe getekia governor wa Nakuru Gwaba make sure title deeds shia Dodori na shia uma. Na nyitere iruwa neru tuwekore igoro. Na niede yoko county government. Title na shiku uma. Neguo. Joke ne joe muto hile mwore mbaga shamba system. Eo mwoga ya metito. Neguo. Na ne joe viko ishi mwere gwono mwore mire waru mutigere mabebe. Na tatiguo. Tuwa igera ne togo kato shejie maudo mau. Arafu odoge ne joe woko gotile mae maderu. Nema. Woko kwe mae. Orosho ni wira wa county government na niye mwanyi iterera nego kako make sure metogine ya igothe gere gereria your excellency deputy president watu wa kabori na kule kerema bado stima hazijafika okay. Neguo hata kama mlifanya kazi mingi sana ya stima your excellency kwa hivyo tukiingia hapo uwashikilie waweze kupata stima okay. Na hivitare ya goko Dodori health center tutai upgrade ili iwe na daktari hapo ni sawa sawa neguo kahita kemora adhime na mbiye na mbere kuhikara uwe mwikarete wega harambe harambe uyo mrembo wenu anatosha ama atoshi hapa tutashirikiana na wewe hiyo kazi tufanye na maji na maji sawa sawa niko hapa na ndume yenu huyu mungwana anaitwa Kemani Gojiri Harambe Harambe UDA UDA kazi ni kazi Kenya moja si namna hiyo sasa Mimi nataka kuanza kushukuru mkubwa kabla ya kitu kingine. Tulipozungumza na wewe na ukaniambia nitengeneze siku. Si mliniambia nimtafute? Si amekuja? Na tumekuwa na nyinyi hapa. Nikushukuru kwa kitu moja. Hii mambo ya hii miti unaona hii shamba system hii. Hii ni ile ulinisaidia wakati ya Moi. Wakati nilizungumza na wewe ukanipeleka kwa Moi tukakaa chini ndio nilikuwa kwanza kuanza shamba system. Na kushukuru kwa sababu ya hiyo. Shida ambayo tuko naye sasa kwa leo. Shamba system lazima miti ipandwe, ilimiwe, itegawe fuko ndio ikuwe miti mzuri. Si namna hiyo? Sasa iko mtu mwingine na kunyoga vodka na kaaga huko. Si yes wa vodka huko. Unamjua?
Sasa amesema hawa watu wasipande mahindi. Watakataa kupanda mahindi kwa nini? Serikali yako ikikuja, tunataka tupande mahindi. Ni namna hiyo? Wangapi wanakubaliana na hiyo tupande mahindi? Ya pili, hii kazi yote nimefanya shule hapa ni wewe umenisaidia. Unanisaidia, unanisukumia budget tunafanya. Nimejenga shule ama sijajenga? Nimejenga shule. Nimepeleka watoto basari. Tumetengeneza barabara. Basi zinasema hapa, sisi ni watu ya bottom up. Hapa namna gani? Ukitaka watu wale wa chini kabisa, ukitengeneza serikali yako, tunataka tupate mtu mmoja hapa, mama na kijana kutoka Dondori, uchukue uende serikali kubwa naye ili waweze kupata madaraka. Ni namna hiyo? Na tunataka nia. Ni hawama. Sasa mimi nashindwa. Uhuru Muigai Kenyatta, rafiki yangu. Na hii mtu anaitwa, mnamjua? Si mnamjua? Sasa wanasema huyu mtu akitenda wili, ati sasa wakichukua serikali, ateunga itarudi chini, wanaunga yao. Wanaunga yao. Ata within 90 days itafanya nini? Mimi nauliza hivi. Ile mambo wangefanya wakichaguliwa, si wako kwa serikali saa hii? Si wafanye saa hii? Sisi si wajinga ya kudanganywa na mahindi kama kuku? Ata mkituchagua tutafanya hii. Wafanye sasa. Kama sio sasa ni sasa hivi. Tumekubaliana? Na sisi tumesema, mimi nilikula kiapo huko Gatondo 69. Na nikaambia mambo ya huko utile. Wenye wanatumia ile. Eh? Na mweke huko na mroto yake tu ati. Na mweke huko. Eh? Na mweke huko. Na mroto yake tu ati. Tokoe shaka to diko uate. Tuariwane Kenya hata totikana dike. Mwanake aroka uhuru. Atu yake mdo weke neke goroki. Ni wewe ugile. Kimodo yake neke. Ni kimodo yake neke moishi. Mwanake aroka yake totaidia. Tikana Ruto uhuru angeleho. Ni mungu eteke na vangosho ane ngeliwa ni uhuru. Ni Ruto. Ane nge uhuru to nagu makuru. Ni mungu eteke na. Ni mungu roga mana Ruto. Maanga inyo niya ikana tuwe hamwe. Tuwe hamwe biyo. Tuwe hamwe. E niye na aniele. Niye na ani deha. Deha. Dekuwa vio, kama huko ashati, kananyo onyo, oyai moko igoro nyana kana dekuwa vio, asati sana, gai ito wako adhime. Aya, niko na mama anaitwa Faith Getao, kutoka hapa Nyandarua. Nyandarua. Kwa hivyo watu hapa ni wengine wa Nakuru na wengine ni Nyandarua. Diposa nikakuja hapa. Na nataka kukushukuru sana kwa sababu wewe ni rafiki yetu. Tuliletewa wewe na Uhuru Muigai Kenyatta na umekuwa rafiki wa karibu. Nataka kukuambia hivi. Ukiona hao watu wote, hizi kura ni zako. Nizake, neshi yake, neshi yake, tajera ya terere, nozo ya Kenya, neroira.